Basi wanainja mtambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa yule mtu mgeni mimi naitwa Mheshimiwa Lokore, MCA wa Barweza na ni Deputy Majority Leader ya County Assembly Baringo. Kwanza asanteni sana kwa maombi yenu na kulia na sisi na watu wa Bartabwa na Saimosoi, asanteni sana. Ya pili, leo tulikuja kulia pamoja. Lakini lazima tuambiane ukweli. Tulikuja kulia kwa sababu watu wetu waliwawa. Na waliwawa wakati serikali wanajua watu wamewawa. Na wakanyamaza. Hiyo tunakataa. Baringo ndio ya kwanza kwa Republic ya Kenya kuunga mkono serikali ya UDA Kenya kwanza. Kwela mara huko. Kaunti peke yake kwa Kenya ambayo iliangusha BBI na kuanza safari ya kuji. Kuamua ni wapi? Kwa hivyo ni vile tumesema hii number one county ile ingesikishwa kwa kila mambo ni Baringo. Hatutakubali basi mtu mmoja atuumize. Nilishikwa. Nilishikwa kwa sababu kumbe the county criminal investigation officer ya Baringo ambaye anaitwa Muya. Muya. Muya must forget Baringo with me. Muya is the enemy of the people of Baringo. The killings that are in Baringo are perpetrated by one Muya. That is our enemy number one. He must be told. I want this one to be heard. I want the whole world to hear this one. Our enemy, the only enemy in Baringo is one Muya. The county criminal investigation officer. He must go home. Ubaya ya mtu. Mtu anabaka mwenda shule na hajawahi kukanyaga darasa. This is the officer that arrested His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Na sasa baada ya kugraduate mpaka kushikwa ni katika jangwa la DC anakuja kushika kulo. Hiyo ni shetani.